Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Unafahamu ya kwamba kile ambacho kinachozungumzwa kwa wakati huu kwa ukubwa kabisa, hapa nazungumzia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya nusu fainali, mkondo wa kwanza kabisa ukiweza kupigwa pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amani. Hapa nazungumzia uwanja wa Zanzibar pale ambapo klabu ya Simba inakwenda kucheza mchezo wake wa nusu fainali dhidi ya Stellenbosch kutoka pale Afrika ya Kusini. Sasa mimi nimekusogezea kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, ambapo kocha mkuu anazungumzia Fadlu Davis ameweza kutangaza kikosi cha majembe 11 ambacho kitakachoanza katika mchezo huo kufuatia kile ambacho kilichoweza kutokea katika hatua ya robo fainali. Sasa klabu ya Simba inataka kuweza kumaliza mchezo wake huu wa nusu fainali pale Zanzibar, na wanapoelekea Afrika ya Kusini basi waende kukamilisha shughuli tu, ila kila kitu wanataka wakimalize pale pale kwenye dimba la Amani Zanzibar. Sasa kikosi hicho kinasomeka vipi? Kiko kama ifuatavyo, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa, kama ambavyo inaelezwa kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, jua kwamba taarifa ni nyingi ambazo zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni muhimu, zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu. Bana, kikosi cha kocha Fadlu Davis, kikosi cha muuaji kinachokwenda kufanya hapa nazungumzia shughuli ya nusu fainali kutinga fainali dhidi ya Stellenbosch Afrika Kusini kama ifuatavyo, ambapo golini anasimama si mwingine bali ni Musa Pimpin Kamara. Unafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa bora kwa sasa ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na hata michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kutokana na ubora wake ambao yuko nao. Unafahamu imara wake, lakini unafahamu namna ambavyo anajua kuweza kuzichezea karata zake vizuri kabisa katika lango, na atakuwepo katika mchezo huo. Unafahamu kabisa kwamba hata kwenye ligi kuu yeye ndio mbabe, hana mpinzani katika clean sheet. Kwa hiyo ubora unazungumza pande zote, si kombe la shirikisho barani Afrika peke yake, bali hata katika ligi kuu ya soka Tanzania bara amekosa mpinzani kwenye kikosi chake tu cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa yeye ndio golikipa namba 1, wengine wote wanakaa kusubiri mpaka pale ambapo atakapopata majeraha ndio atakapoweza kupewa nafasi ya kucheza, ila kwa sasa anaanza Musa Pimpin Kamara katika kikosi cha kocha Fadlu kwenye hatua hii ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini katika upande wa beki namba 2 anasimama mtu mzima kabisa, si mwingine bali ni Baba Esther. Hapa anazungumzia Shomari Kapombe. Unafahamu bora wake, ameendelea kuwa ni muhimili mkubwa katika kikosi cha klabu ya Simba, hususan katika kutengeneza mashambulizi kuanzia upande ule wa kulia, ambapo ndio kazi kubwa, jukumu kubwa ambalo huwa analifanya. Unafahamu kazi yake huwa ni moja tu, kuhakikisha anapandisha mashambulizi na kuweza kurudi kukaa katika nafasi yake vyema kabisa, bila kuweza kupoteza nafasi ama kuwapa nafasi wapinzani kuweza kujinafasi, lakini yeye huwa anaitumia nafasi yake vizuri kabisa. Kwa hiyo anaanza kama beki namba 2 katika upande wa kulia Shomari Kapombe. Lakini kwa upande wa beki namba 3 nakutana na Zimbwe Junior Shabalala. Unafahamu kazi kubwa ambayo huwa anaifanya, unaweza kusema mwili mdogo, lakini kazi kubwa kweli kweli anaendelea kuifanya, si tu katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, hata katika michuano hii ya kimataifa ameendelea kuweza kugawa upendo kwa kile ambacho huwa anachokifanya. Kazi yake ni kubwa tu, hakikisha kwamba timu inapanda kupitia upande wake wa kushoto, lakini kutengeneza zile close ambazo huwa anazimwaga, lakini pia kuhakikisha kwamba upande wake haui uchochoro wa kuwapa wapinzani kuweza kupita kirahisi. Hivyo basi kazi kubwa utakwenda kuishuhudia anayoipiga Shabalala katika eneo hilo maalum kabisa ambalo kila mmoja anakwenda kulishuhudia, akiweza kuanza kama beki namba 3 upande wa kushoto. Lakini katika upande wa beki namba 4
anasimama si mwingine bali ni Hamza. Unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambazo zinazopatikana ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Ameendelea kuwa na uimara mkubwa kweli kweli. Mwalimu anasema ya kwamba sasa hii ndio unaweza kusema beki bora kwa sasa ndani ya ardhi ya Tanzania. Umakini mkubwa, namna ya kukaba, namna ya kuweza kuwakaba wapinzani ndio kazi kubwa ambayo yuko nayo. Hapa nazungumzia si mwingine habari, unazungumzia Hamza. Lakini kwa upande wa beki namba 5 anasimama Karabu Chamu. Nafahamu moja kati ya watu makini kweli kweli katika kikosi cha klabu ya Simba. Baada ya kuumia Chemaron Fondo, hapo anazungumzia Chamu ameendelea kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuanza. Kazi kubwa ambayo huwa anaipiga katika eneo la namba 5 atapaswa kwenda kuionyesha kama alichokifanya katika mchezo wa robo finali. Basi yale mazuri anapaswa kuendeleza katika mchezo huu wa nusu finali, kuwa nao makini Stellenbosch wasiweze kupata goli hapa nyumbani, ili kuweza kuwapa nafuu klabu ya Simba kwenda vizuri huko Afrika ya Kusini katika mchezo wa raundi ya pili, ambapo atakutana na Stellenbosch mara baada ya mchezo huu kumalizika. Lakini katika upande wa namba 6 anasimama Yusufu Kagoma, moja kati ya stopa mkubwa kweli kweli. Kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kwenye kikosi cha Simba inadhihirisha kwamba kweli alistahili kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya katika eneo hilo. Amekuwa ni muhimili mkubwa kuiunganisha safu ya ulinzi na safu ya kiungo bila kuweza kupata madhara yoyote katika eneo hilo. Hilo ni jukumu ambalo Yusufu Kagoma ameendelea kuweza fanya, na kila mmoja ameendelea kushuhudia kazi kubwa ambayo anaipiga pale kwenye kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo namba 6 atakuwepo yeye. Lakini katika upande wa namba 7 atakuwepo Kibu Dennis mkandaji. Kazi kubwa tu ni kuweza kuzifungua kodi za Stellenbosch ili kuweza kupitisha zile pasi na kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwafunga magoli pengine takriban 3 ili kuweza kuruhusu kwenda hatua ya fainali kwa kishindo, kwani watakapoweza kufanya hivyo basi itawapa unafuu zaidi watakapoelekea pale Afrika ya Kusini. Lakini katika upande wa namba 8 unakutana hapa na Fabrice Luamba Ngoma. Unafahamu kazi kubwa ambao wanaifanya kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Ameendelea kuwa ni muhimili mkubwa kutengeneza mashambulizi, kushambulia, kukaba na kuweza kufanya marking ya kutosha kabisa kwa wapinzani. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia kazi kubwa ambayo atakayopiga Fabrice Luamba Ngoma kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Lakini katika upande wa namba 9 atasimama Dese Mukwala akiendeleza ubabe wake, kile alichokifanya katika mchezo wa robo finali dhidi ya Al Masry. Atapaswa kwenda kukifanya kile mbele ya mabeki wa Stellenbosch kwa kile ambacho kinachoonekana baada ya kupewa nafasi na kocha Fadru kuanza katika mchezo huo. Lakini katika upande wa namba 10 anasimama Jean Charles Ahoua. Unafahamu kazi kubwa ambayo anaifanya, mikimbio, namna ambavyo anapiga crossi zake, namna ambavyo huwa anatengeneza mashambulizi kwa wapinzani. Hilo ni jukumu kubwa ambalo mwalimu amempatia kuanza nalo katika mchezo huo. Namba 11 anasimama master mwenyewe Elie Mpanzu akiweza kuanza kama namba 11 katika mchezo huu. Kikosi cha Simba iko dhidi ya Stellenbosch kutoka pale Afrika ya Kusini, mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Weka maoni yako hapo chini. Je, unadhani klabu ya Simba itaondoka na ushindi katika mchezo huu? Niandikie hapo nami nitakuja kuweza kuyapitia. Usisahau kusubscribe, kulike, comment.